Kwa sababu reason haikuwa watu. Mm-hmm. Reason ilikuwa mvua imenyesha na unajua we do shows kuna electricity umeme. Mtu anapanga na Mungu anapanga yake. Mungu anapanga yake. Unaweza mtu akakanyaga akakufa hata mwenyewe anaweza nikafa. That's obvious kwa sababu umeme unaweza kaua mtu. Usikufie Burundi tunaomba. Yeah. Haya piga kimadoido sasa nione kimadoido tujitoe. Kimadoido. I salute you Burundi. Hivyo ni kitu special sana. Ndiyo. Na najisikia raha sana kwanza nikwambie. Eh. Nikija Burundi ni lazima nitakula mkeke. Eh. Na kaugali kamahindi. Nitakula. Au kamuhogo. Au rowe. Leo nimekula ile. Umekula nini? Nimekula mchele umechanganywa na kuku. Eh. Inaitwaje? Ah, hiyo ndio sijui. Imekuwa mixed, imechanganywa ndani. Nimwambie aje. Oh, aje. Aje. Aje Dimash. Aje pale Miami Beach. Yep. Mhm. Unataka kusema Kirundi? Maneno mangapi? Amahoro, mukunjane. Urimo. Siren Vibes TV. Tu baba ameshafika. Ah! Mwenyewe kabisa alafu kapendeza. Na zile enzi za zamani pale Cinderella, unaona? Wakati mimi nilikuwa bado mdogo. Yena kuona hivi. Bado nilikuwa nazaliwa. Karibu tena ndugu yangu. Thank you so much. Haya karibu tena Burundi. Unajisikiaje kwa kuwa uko hapa Burundi? Unajisikia amani. Yes. Fika sehemu ambayo watu wanapenda muziki, wana support muziki. Eh. Na watu wana watu wako sawa kabisa. Ndiyo. Unajua kuna watu ambao wako wanatufuata sasa hivi kwenye Kids.8 na sasa hizi wanajiuliza hivi huyu jamaa anaimba. Lakini alianza lini kuimba? Ndio tunataka tujue. Unaona kuna fasi niliona kuna miaka 20 wala zaidi. Lakini tunataka kujua kweli hivi una miaka mingapi ndani ya muziki? Maana wewe ni mfalme pale Tanzania. 19 years kwa sababu nilianza nikiwa mdogo sana. Yes, nimeanza kuimba nikiwa mdogo na hizo experience na nini mpaka sasa hivi sio kitu ya kawaida, yani sio kitu cha mchezo, yani ni lazima ujikommit kabisa uwe kabisa mwanamuziki kweli. Yes. Ah, yani huyu jamaa mimi nikimuona kama vile naona ndoto, maana ni mtu ambao nilikuwa nazoea kukuona tu kwenye manyimbo, unaona kwenye video, lakini saizi macho kwa macho Burundi, kama haujaamini basi amini, Alikiba yuko Burundi na saizi yuko ndani ya Friday Sauce. Lakini unajua nataka kujua, unajua Sunday kuna show, alafu ile bonge la show kabisa ambao tulikuwa tukisubiria kwa hamu, umejiandaa kivipi ili hii show uweze kuipiga sawa sawa? Yep, unajua unapokuwa na experience unahitaji maandalizi sana. Unatakiwa tu ni ubunifu wa kutofautisha show zako na jinsi gani unajua watu wanahitaji kitu gani na nini. Lakini this time nimekuja Burundi ni kwa sababu imekuwa ni amazing moment ambayo natoa ngoma back to back. Ndio. Na hii imekuwa kama blessed kwa watu wa Burundi kwa sababu hii ni mara yangu ya nne na release nyimbo alafu na perform kwa mara ya kwanza ndani ya nchi ya Burundi. Ndio ndio. Beautiful country. Kweli. Yes, kubata zikirundi rero ahitere kuvuga yuko ebane kubumva n'icyongereza ahitere no kuvuga yuko igihugu cacu ari cyiza, urumva yashitse no munsi ahitere kubabwira yuko yashobye kwitegura mu bintu bikomeye cyane kugira ngo asubore rero gukubita so ebane izo byose ya mbere mwebwe muri ko muradukurikira, urumva yuko so izoba isosa, so izoba ishushe kandi izoba ikaze. Lakini baba mheshimiwa mfalme wa muziki Tanzania Alikiba, the king Kiba kabisa mwenye wewe ndani ya studio, nataka kujua, unajua mashabiki saizi waliweza kujiandaa, unaona, na pesa waliweza kuiweka vizuri. Kwa hiyo mashabiki unawaambia nini ili waweze kuchomoka nyumbani mapema hata swala, yani ile alfajiri ya kwanza waweze kuja na kukusubiri uwanjani, unawaambia nini wale mashabiki? Kwanza wata enjoy na vile nataka wajue kwa show itakuwa mapema sana. Ndio. Itakuwa mapema nadhani kwenye saa 10 hivi. Ndio. Nitakuwa pale. Yeah. Ni kwa sababu ni family show, ni watu kila mtu anaweza akaja, anaweza kuja na watoto na nini. Ndio. Because itakuwa ni mchana na nini, unaelewa? Ndio. Siwezi kuacha watu wakae sana kwa sababu
Natamani atami kufanya show hata kesho. Lakini hiyo siku ni hiyo siku tu imepangwa Jumapili, kwa hivyo I cannot wait. Yes. Watu waje kwa wingi. Nione jinsi gani watu wamesupport muziki wangu. Napenda Mbolo. Yeah. Salute. Yes. Nyimbo nyingine nimetoa jana inaitwa Jealous. Jealous. Jealousie. Okay, Jealousie pia ta perform kwa mara ya kwanza hapa hapa Burundi. Oi Burundi. Yani tuna raha. Bujumbura, you guys are so blessed. Once yeah, na daba kunda sana. Yeah. Once nimekuja hapa na niko na ile imetoa infidel. Eh. Kuja nika perform hapa mara yes. ya kwanza. Yeah. And then Jumapili na kwenda kuperform nyimbo nyingine tena kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ndio Mbolo. Ah. Salute pia kwa mara ya kwanza. And then na hii ya juzi hapa. Hey, wale watu ambao wana jalousie. Jalousie. Okay, jalousie pia na perform kwa mara ya kwanza. So you can see how blessed you are. Yeah. Hello. Yes, kwa hivyo ni kitu special sana. Ndiyo. Na najisikia raha sana kwanza nikwambie. Eh. Nikija Burundi lazima eh. Ni lazima nitakula mkeke. Eh. Na kaugali kamahindi. Nitakula. Au kamuhogo. Au rowe. Leo nimekula ile. Umekula nini? Nimekula mchele umechanganywa na kuku. Eh. Inaitwaje? Ah, hiyo ndio sijui. Imekuwa mixed, imechanganywa ndani. Lakini vilikuwa vitamu sana. Sana sana. Yaani Burundi unaweza kubaki hata. Yaani Burundi chakula kitamu watu. Hivi kwa nini usibaki Burundi? Eh? Hivi kwa nini usibaki tu? Naweza, si nyinyi ni majira. Waza kuletea tu nguo kesho. Sisi ni majirani, kwa nini sibaki? Naweza kubaki. Yes, ndio hivyo kubariko baradukirikirana. Urabona yuko Alikiba yamaze gushika, ariko aritegurira igitaramo kizoshobora kuba kuwa Mungu hari ya kuri Miami Beach. Urazi yuko ari concert ikomeye cyane azoba ari kumwe na ba Fizo ba Double J ba Kiriku. Ni gitaramo cha mbere kizoba gishushe kandi n'amahera makeya. Urazi yuko ari amahera 10,000 guhera isaha 10 tuzoba twatanguye turiko turajyoherwa. Mwambie rafiki yako usichelewe kuja ndani ya show, maana mwenyewe amefika yuko hapa. Lakini unajua mashabiki walikuwa wanasema eti Diamond tunataka tumuone face to face, anaimba na ile sauti nyororo ambayo tunasikiaga. Nataka uwape tu akapela kidogo ili waweze kusisimka. Wako nyumbani saa hizi. We've now many can shika love. Yeah. Usicheze na mwingine utanitoa roho. Nimesema sitaki taki, wanogesha sitaki taki. Nakupenda kinda kindaki, wanogesha oh, kinda kindaki. Basi cheza kimadoido ah. Haya piga kimadoido sasa nione kimadoido tu kidogo. Cheza kimadoido. Salute, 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 salute. Ukunitupa mami salute. Bado huko na mi salute. I salute you Burundi. Yes. Ujumbura. Ndio hivyo basi amemaliza kukupa kapila kidogo ili aweze kuchemsha damu yako na ikupush kuja ndani ya show. So get ready for the good show, for the vibes pamoja na the King Alikiba from Tanzania yuko hapa ndani usiku ndani ya Friday Sauce. Lakini baba, nataka kukuuliza msanii wa Burundi ambaye unayemkubali ni nani? Ai. Au wasanii wala unipe tu watatu. Of course eh. Na wasanii kuna vipaji sana Burundi. Yeah. Wasanii wako wengi wazuri. Mm. Lakini kuna wale watu wanaona kabisa wana hiyo ambitions za kuweza kufika same. Yes. Unajua unapokuwa msanii lazima uwe na goals za kuachieve. Yeah. Ya uwe kabisa umeweka kichwani where do you want to score? Yes. Do you understand? Yeah. So branding it's a main thing katika image ya msanii. Unajua jinsi gani mwenyewe unajibrand kwamba mimi nitakuwa msanii fulani, nataka watu wakiniona waniheshimu. Yes. Nataka niwe msanii fulani, nataka watu wakiniona wacheke. Yeah. Umeelewa? Ndio. Nataka kuwa msanii fulani, nataka watu wakiniona waniogope. Ndio. Umeelewa? Kwa hivyo hizo kuna vitu vingi sana wasanii wanatakiwa tayari waelewe kabisa. Branding it's everything kwa msanii. Yeah. Kwa hivyo kitu ambacho wanatakiwa kufanya ni kufocus, wafanye kazi nzuri. Na kitu ambayo ingine nataka niwaambie ni kwamba siwezi kutaja majina, lakini kiukweli nimefurahishwa na kazi za wasanii wa Burundi wanazofanya sasa hivi. Ndiyo. Kwa sababu wanatoka nje ya Burundi. Yeah. Wanatakiwa waimbie kila mtu. Ndiyo. Na I want to kuambia kwamba waimbe Kiswahili. Unaweza kumix Kiburundi kidogo, lakini imba Kiswahili upenetrate vizuri, kwa sababu usione tu sisi tunakuja kufanya show kwa sababu ndiyo
Kiswahili ni cha East Africa. Yeah. Inamfikia kila mtu na understand kitu gani unaimba, umeelewa? But though kwamba muziki haina language barriers, lakini ni muhimu sana ukiimba Kiswahili, at least unakuwa unafanya umesha identity, umesha show your identity kwamba you come somewhere in East Africa. So watu wanakupa nafasi ya kukusupport. Yeah. Yes. Yes, ndio hivyo basi kwa wale ambao wako wanatufuata kidogo. Question kama mbili tu za mwisho. Nikumbushie kwamba Alikiba atakuepo pale Miami, pale Miami Beach, basi ukiteremka kama mwenye kwenda Kajaga kidogo, kuna beach fulani hivi nzuri alafu istoshe waliweza kujipanga tu kipoa poa, na hili show litaweza kubamizwa hapa Sunday tangu saa 10 na King Kiba basi amefika na wasanii wa Burundi, basi waliweza kujiandaa kisawa sawa ili waweze kukupa mziki mnene. Yes, nataka kuuliza, unaona umeweza kufika hapa Burundi, ulisikia mziki wa nyumbani kule unapigwa sana. Hivi na kule Warundi mnawacheza aje? Unawasikia wanawacheza kwenye redio? Tunacheza kama tunavyocheza ndombolo. Eh. Yeah. Inapigwa ngoma nyingi tu. Mziki wa Burundi unapigwa kule Tanzania. Kabisa. Vizuri sana. Eh, hao akina Sapio wanapigwa, akina Fizo wanapigwa, akina Lolilo. Eh, kumbe unawajua. Unawajua wengi sana. Yes. Yep. Ngoja ni muite dada yangu pale upande mwingine kama swali mbili za mwisho tu pale, alafu tuweze kumaliza, tuweze tena kuambia watu ya kwamba show is this Sunday, kwa hiyo hakuna kushinda, don't miss. Yes, karibu mama, vipi? Poa. Ozif, salut. Mambo, Alikiba? Safi, safi. How do you feel? Feeling good, umependeza. Asante. Anyway, ini Siren Vibes collaboration avec Akeza Planet. Mimi niko ama journalist ama hoso, singeenda bila kuuliza. Okay. Leo umepokelewa. Ulipokelewa aje? Hey, hey. Ulisikiliaje mapokezi ya leo? Shout out to DJ Chi. Amefanya kitu moja amazing. Mm-hmm. And I felt so good kiukweli, na kiukweli watu wa Burundi wameonyesha love. Mm-hmm. Na imekuwa yani connection kubwa, yani nimeonekana kabisa kwamba jinsi gani last time ile show ijafanyika, lakini this time wamesema kwamba they cannot wait for it. Ni, kwa sababu yani nilikuwa nimeandaa vitu vingi, lakini hii Sunday jinsi wamenipokea, na mimi nitawapokea on the stage. Oh, it was different. Tofauti kabisa na last time. Kabisa. Last time ilikuwa hivi cold like this. It was not just cold, lakini nilikuwa tu kwa sababu nilikuwa super excited. Unajua ukiwa super excited kuja tena Burundi, maana nilikuwa sijaja muda mrefu sana. Ukiwa super excited, kuna vitu vingine una miss. Unatakiwa tu uwe easy, take it easy. Yani wali kuchemsha na wewe. Yeah, kabisa nilichemka. Ulikuja kipindi sio kikubwa, ulifanya show lakini kapata watu wachache. Kwa nini akukata tamaa usikie tu hautaki tena kurudia Burundi, na usikia tu unataka kurudi Burundi? Kwa sababu reason haikuwa watu. Reason ilikuwa mvua imenyesha, na unajua we do shows, kuna electricity, umeme. Mtu anapanga na Mungu anapanga yake. Mungu anapanga yake. Unaweza mtu akakanyaga akakufa, hata mwenyewe naweza nikafa. Usikufe. That's obvious, kwa sababu umeme unaweza kuua mtu. Usikufie Burundi, tunaomba. Yeah, technical issues zimetokea na nini, lakini it was bad time na nini. Lakini kiukweli I believe this Sunday itakuwa kwa sana. Ulisikia tu hawezi kuacha kuwapatia show Burundi. Siwezi, nikasema lazima nirudi Burundi, lazima niwape kile nitakiwa niwape, basi nikasema lazima nirudi. Yes. So mimi nilitry kuuliza ma comment about last concert, the first one. Ku arena. Watu walikuja, lakini iko sawa, video uliwasundika nyimbo Kiba. Ulipata nyimbo ndogo. Hey. It was appearance. It was just appearance. That one it was appearance, kwa hivyo sikuweza kuperform nyimbo nyingi kwa sababu nilikuwa natakiwa niperform nyimbo nyingi kuna hiyo siku ya pili yake. That's why sikuweza kuperform kitu nyingi. Ulikuwa ukiwa siku ya pili. Nimewekea siku ya pili nyimbo show zote. Yaani nyimbo zote ndo niliweka siku ya pili. Lakini Sunday This time wataniambia nitoke pale stage. Na miamiza yeah. Big paka ziishe, si ndio? Au unasemaje Super DJ? Utaanzia kwa Cinderella na zingine paka. Tunaanza Cinderella na Shimrembo, Happy ni Shumu ni na nini, vitu nyingi tu. Tutaimba hiyo siku. So is this Sunday ni dimanche le 25 kuri Miami Beach, ni bazako abantu batumviga iswa hiri yaje kubera concert yaje kwagyohera last time of Jarance unye. It's his time and your time, ni agiruzo sibo dimanche sadik dimanche yes kwa Mungu
kwa mungu eh yep mwato kusama kirundi maneno mangapi amahoro ni sawa cyane urimo zadiki uracho kugaruka kwa ndanya cyane. Yes mheshimiwa, basi nisikuchoshe. Sawa. Lazima uende kupumzika upate na kale kachakula kale kazuri. Hapa niko na Energy Power. Na niliona uko brand ambassador wa kitu. Yeah, niko na Energy Power. Hongera sana. Wala usifikiri kama nimechoka, niko na Energy Powerhouse. So niko vizuri. Yes, niweze kukushukuru. Labda una watu unataka kuwashukuru sasa hivi? Yeah, shout out to DJ Chi Entertainment na watu wote, media zote. I appreciate you guys, medias, Friday Burundi Souls. Medias. Wote, fans, Team Kibo for Life. Ndiyo. Na watu wangu wote ambao wananisubiri na wale pia walikuja kunipokea pale. Ndiyo. Me enjoy sana and to be honest na waahidi kwamba sito wa disappoint Sunday. Ndiyo. Dimash, sio sito wa disappoint, muje mwenjoy na nitawapa ngoma zote zile mnataka. Ndiyo, ndiyo. Lakini vile vile nimetoa hiyo ngoma mpya, jealous. Unatamka vipi in French? Yes. Mu French inasemaje? Jalousie. Jalousie. Yeah, jalousie, nimetoa jalousie. Kwa hivyo waje pale na tuimbe kwa pamoja, tutafanya challenge on the stage. Challenge on the stage, kwa hivyo nitahitaji watu wangu wa Burundi, wa Bujumbura, wala ambao wanakuwa na swaga zile za kucheza na nini. Yo. So we dance together. Sio hiyo vitu kama hizo. Kwa pamoja nini tu pale pale on the stage watu waone kwamba Burundi kuna vipaji vingi, sio tu wasanii wa kuimba, hata wa kucheza pia. Ndio, ndio. Yeah. Basi niweze kumshukuru The King Ali Kiba kwa kuona aliweza kutupa muda kabisa ili tuweze kuongelea show ya kimataifa ambayo itapigwa hii Sunday. Kwa hiyo usishinde ndugu yangu, lazima hii show iwe show ambayo ni ya kimataifa kabisa. Lakini Kiba, nataka utupe tu nyimbo kama moja wala mbili tu. Sawa. Twende. Basi mwambie aje, oh aje, aje, aje Dimash, aje pale Miami Beach. Basi mwambie aje, oh aje. Ama nyimbo gani unataka nikuimbie? Hatuweze tukapiga kipande pale. Sawa. Ni sawa. Which song? Anyway, yoyote tu unataka. Alafu tuserebuke. Yani mtu tumuoneshe ukija Dimash, ndio umekaza hata mifuko yako. Sawa. Tucheze. Si kweli? Okay. DJ tupe tu moja. Wanasema Ali Kiba anajua kucheza. Kwa hiyo tunataka tuweze kumuona tu sasa hivi. I want to see your dance just right now tonight, yo Kiba. Weka jelusi. Hauna? Twende. Haya. Kaa tayari sasa, twende. Umefunga vizuri vitu yako? Funga vizuri. Masuda wapi kelele? Thank Kiba. You guys, umenichangamsha. Asante sana. Umenichangamsha, nimechangamka. I don't know, sijui ni energy lakini hapana, ni mood mzuka umeongezeka, ukiongezea na energy mambo yanakuwa boom. Boom. Yep. Yes, nakushukuru sana ndugu yangu. Thank you so much my guy. Asante na tutakuja tuko wengi. Na Allah kuwekee upesi uko mbele. Amen. Na kile jambo liweze kuwekewa urahisi kabisa na upesi. Na Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao wako wanatufuata, kwa hiyo tukutane Sunday. Thank you just for coming.